Hakika kuiwakilisha nchi yangu katika jukwaa la kimataifa imekuwa ndoto iliyotimia. Kuvaa jezi ya Uganda Cranes daima kuliniacha na hisia maalumu, na kuwa nahodha wa timu yetu ilikuwa heshima na fahari kubwa kwangu. Majira mapya ya kusisimua kwa kandanda ya Uganda yanakuja, ambapo Afrika Mashariki itakuwa mwenyeji wa CHAN Agosti hii na baadaye AFCON 2027, huku wachezaji wengi wachanga wakichipuka. Ndiyo maana nikiwa nimezienzi kumbukumbu hizo zote, ninaamini ni wakati wangu kupisha na kuwapisha wachezaji wetu wachanga wenye vipaji. Daima nitahifadhi moyoni mwangu upendo nilioonyeshwa na mashabiki wote, na shukrani zangu pekee ziende kwa familia yangu, kocha Bob Williamson aliyenipa nafasi ya kwanza kucheza, na makocha wote waliofuata ambao tuliunda kumbukumbu pamoja katika shida na raha, na bila shaka uongozi wa shirikisho la vyama vya mpira wa miguu nchini Uganda, FUFA. Hiyo ni barua aliyoandika Emmanuel Arnold Okwi kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii, nyota wa timu ya taifa ya Uganda ambaye aliwahi kuvitumikia vilabu vya Kariakoo, Simba na Yanga, zaidi sana akiitumikia Simba Sports Club. Ni barua ambayo ameandika akithibitisha kutandika daruga kuitumikia timu yake ya taifa ya Uganda akiwa kama kaptani wa timu hiyo. Safari ya Emmanuel Arnold Okwi haikuwahi kuwa rahisi kabisa. Safari ya kutoka mageto ya wana, kutoka kupigwa na mvua na jua hadi kuwa nyota wa mpira wa miguu. Hapa ni simulizi fupi ya maisha ya soka Emmanuel Okwi kutoka magetoni mpaka uwanjani. Safari ya Okwi ni safari iliyojaa shauku, maumivu na uvumilivu wa kutosha kuelekea mafanikio. Emmanuel Okwi alizaliwa tarehe 25 mwezi Disemba mwaka 1992 jijini Kampala, Uganda. Okwi alikulia katika familia ya kawaida sana, ambapo mpira wa miguu haukuwa mchezo tu kwake kama ilivyozoeleka kwa watu wengi, bali ulikuwa ni njia ya maisha. Kutoka kwenye mitaa yenye vumbi hadi kwenye viwanja vikubwa vya Afrika na zaidi, safari ya Okwi ni ushahidi wa nguvu ya ndoto na bidii. Unaambiwa Emmanuel Okwi akiwa kijana mdogo, hakuna aliyeweza kumtenga Okwi na mpira wa miguu. Alipenda sana mpira kushinda hadi chakula. Alitumia muda mwingi sana kucheza mpira na marafiki zake, akitumia mipira ya kutengeneza kwa mifuko ya plastiki na soksi za zamani almaarufu kama chandimu. Talanta yake ya ufungaji wa magoli ilionekana wazi hata wakati huo, akiwavuka wapinzani kwa urahisi na kufunga magoli yaliyowashangaza wengi. Familia ya Emmanuel Okwi haikuwa na ajizi kama ilivyo kwa familia nyingi za Kiafrika huamini mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa kihuni. Familia ya Emmanuel Okwi ilikuwa tofauti, kwani ilisapoti kipaji cha kijana wao. Ingawa haikuwa familia tajiri, ila ilimsaidia kuhakikisha anatimiza shauku yake, huku akitambua wazi kuwa kijana wao ana kipaji kikubwa cha mpira. Emmanuel Okwi akiwa na umri wa miaka 12 pekee alibahatika kujiunga na akademi ya mtani kwao iliyoitwa Kampala Junior Team KJT, ambapo huko ujuzi wake ulianza kukua. Makocha walivutiwa sana na mwenendo wake uwanjani, uwezo wake mkubwa wa kufunga magoli na uwezo wake wa kufanya mambo magumu kwa urahisi. Haikuchukua muda mrefu sana kipaji cha Emmanuel Okwi kuonekana na maskauti ambao walikuwa wakisaka vipaji vya mpira wa miguu kutoka katika vilabu vikubwa mara tu walivyofika kituoni hapo. Mnamo mwaka 2008 akiwa na umri wa miaka 16, Emmanuel Okwi alisaini mkataba wake wa kwanza wa kuitumikia Sports Club Villa, moja ya klabu kubwa nchini Uganda. Msimu wake wa kwanza ulikuwa msimu wa kuvutia sana. Alifunga magoli muhimu akiwa na klabu hiyo na akawa mchezaji pendwa kwa mashabiki katika klabu hiyo, kitu ambacho kilipelekea akapata nafasi ya kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Uganda, Uganda the Cranes. Na tangu hapo akawa na mwendelezo wa kuitwa kikosi cha timu ya taifa ya Uganda mara kwa mara. Kiwango cha Emmanuel Okwi kikaendelea kupanda siku hadi siku.
Simba Sports Club kutoka Tanzania wakamuona na wakaingia makubaliano na Sports Club Villa ya kunasa saini ya nyota huyo. Rasmi Emmanuel Okwi akahamia Tanzania kuitumikia Simba Sports Club mwaka 2009. Emmanuel Okwi akawa maarufu sana Tanzania, akifunga magoli na kuiongoza timu yake kushinda mataji mengi ya ligi. Wakati huo nchini Tanzania, Emmanuel Okwi akiwa na Simba Sports Club aliendelea kuuthibitishia ulimwengu kuwa alizaliwa kwa ajili ya kufunga magoli. Kwa muda mfupi Okwi aliokaa Tanzania aliimbwa sana kama mfungaji bora ligi kuu ya Tanzania. Aliweza kuvuna mashabiki wengi sana akiwa na Simba Sports Club katika ligi kuu ya nchini Tanzania. Hiyo ikamfanya kuwa mmoja wa wafungaji bora Afrika Mashariki kwa wakati huo. Timu ya taifa ya Uganda ikaendelea kumuamini na kumuita mara kwa mara katika mashindano yao ya kimataifa. Mnamo mwaka 2013 Waarabu kutoka Tunisia wakaiona talanta ya Emmanuel Okwi akiwa na Msimbazi wakati huo, akiwa kinara wa mabao katika ligi kuu bara. Eto'o Sahel akafanikiwa kuinasa saini ya Emmanuel Okwi, ambapo huko alikaa kwa msimu mmoja tu na kurejea Tanzania mwaka 2014, ambapo wakati huo wananchi Young Africans wakafanikiwa kumshawishi kwa dau nono lilofanikiwa kumshawishi kusaini kandarasi ya kuitumikia klabu hiyo. Okwi hakudumu sana Jangwani, alikaa msimu mmoja tu akarudi tena unyamani Simba Sports Club. Huko pia alikaa kwa msimu mmoja, msimu 2014-2015 kabla ya kurudi kwao Sports Villa, ambapo alikaa mpaka 2017. Akarejea tena Msimbazi, wakati huo akakaa mpaka 2019. Akiwa na Simba Sports Club, mchango wa Okwi kwa timu yake ya taifa ya Uganda ulikuwa wa kipekee sana, kwani alichangia kwa kiasi kikubwa katika kufuzu kwa Uganda kwenye kombe la mataifa ya Afrika AFCON mwaka 2017 baada ya kumaliza miaka 30 bila Uganda kufuzu AFCON. Goli lake dhidi ya Komoro katika mchezo wa kufuzu bado ni moja ya jambo la kukumbukwa katika historia ya mpira wa miguu nchini Uganda, kwani ndilo lilowafanya kufuzu AFCON 2017. Mwaka 2019 Emmanuel Okwi aliongoza timu yake ya taifa ya Uganda kama kapteni katika AFCON. Ingawa Uganda haikufanya vizuri sana katika kombe hilo, ila uongozi na uchezaji wa Okwi ulimpa heshima kote barani Afrika. Talanta ya Emmanuel Okwi haikukomea Afrika tu, bali hadi Ulaya. Mnamo mwaka 2018 alisaini kandarasi ya kuitumikia klabu ya Denmark FC Harskon na kuwa mmoja wa wachezaji wachache wa Uganda waliowahi kucheza Ulaya. Ingawa alikaa kwa muda mfupi klabuni hapo, lakini aliweza kuitimiza ile ndoto yake aliyoota akiwa bado mvulana mdogo wa Kampala, ambaye alikuwa akitamani sana siku moja kucheza kwenye hatua ya kimataifa. Baadaye Okwi alirudi tena Afrika, akicheza katika vilabu mbalimbali nchini Misri, Sudani na baadaye Rwanda, ambapo aliendelea kuwa bora. Uwezo wake wa kukabiliana na ligi na tamaduni tofauti tofauti ulionyesha uzoefu wake na upendo wake wa soka. Kadri umri ulivyozidi kusonga, ndivyo uwezo wa Emmanuel Okwi ulizidi kupungua. Kama ilivyo kawaida kwa kila mwanasoka, kadri umri unavyozidi kusonga, ndivyo uwezo wa uwanjani unapungua. Lakini shauku yake haikupungua katika soka. Akawa mshauri kwa wachezaji wadogo, akishiriki uzoefu wake na busara. Na rasmi mwaka 2025, baada ya kulitumikia soka kwa karibu miongo miwili, rasmi Okwi ametangaza kustaafu kucheza soka. Emmanuel Okwi atakumbukwa kwa mengi katika soka. Hakika simulizi ya Emmanuel Okwi ni zaidi ya mpira wa miguu. Ni simulizi ya mvulana mdogo aliyethubutu kuota na kufanya kazi kwa bidii kufanikisha ndoto zake. Kijana aliyefanya kizazi cha wachezaji wa Kiganda kuwa na motisha, na ameacha alama ya kudumu kwenye soka la Uganda. Mpaka sasa Emmanuel Okwi anaendelea kujihusisha na maendeleo ya mpira wa miguu wa vijijini, akiendesha akademi na mipango ya kukuza vipaji vya kizazi kijacho.
Safari yake inatukumbusha kwamba ukiweka dhamira, unyenyekevu na bidii, basi yote yanawezekana. Mimi naitwa Dennis Denominator, hapa ni Super 12 ya Dino Television. Kama ndo kwanza unasikia sauti hii, tafadhali tufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Dino Television